Tumesikia injili kutoka kwa Mathayo mtakatifu, wanaitwa Chebukati. Tukasikia injili ya pili ya Mariko, naitwa Bicherera. Ya tatu, Askofu Olesapit na Bwana Ruto. Sasa wanne, wa Johana amepiga parapanda kutoka katika ile pale headquarter ya IBC, na yetu whistleblower amepiga firimbi. Na ile unajua katika Biblia nasema ati mwanzo kulikuwa na neno. Neno kulikuwa na Mungu, na neno yenyewe ndiye ilikuwa Mungu. Tunasema sisi ya kwamba sisi kama wanaazimio tunataka ukweli julikane. Na ukweli utajulikana ikiwa kama watakubali tuingie katika ile saba ya IBC tukague. Nimeona yule anaitwa DCI anasema anataka kufanya uchunguzi. Ee Bwana DCI, wewe ni mwajiri ya Bwana Ruto, huwezi kufanya uchaguzi. Wewe unafanya nani uchaguzi ya nini? Wewe ni pagasi ya Ruto.